Chuo Kikuu cha Iringa kimeamua kutoa tuzo hii kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake alizofanya hususan katika sekta ya utalii. Ndugu wahitimu na wanajumuiya ya chuo hiki, wageni waalikwa, serikali yenu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza azma yake ya kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya juu hapa nchini, na sote tumeshuhudia ujenzi wa miundombinu muhimu ambayo ni pamoja na vyumba vya mihadhara, maabara, nyumba za walimu na maktaba. Aidha, kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, serikali imeendelea na ujenzi wa mabweni 34, vyumba vya mihadhara na madarasa 130, kumbi za mikutano ya kisayansi 23, maabara, karakana za kufundishia 108, miundombinu ya shambani na vituo tamizi 10. Kukamilika kwa ujenzi huo kunatarajiwa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaosoma programu ya kipaumbele kutoka wanafunzi 40,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 106,000 mwaka 2026. Vile vile serikali iko katika hatua ya awali ya maandalizi ya ujenzi wa kampasi 14 mpya za vyuo vikuu kwenye mikoa ya pembezoni isiyokuwa na vyuo vikuu. Mikoa hiyo ni mkoa wa Kigoma, Ruvuma, Singida, Mwanza, Kagera, Tanga, Njombe, Tabora, Manyara, Simiyu, Shinyanga, Lindi, Rukwa na Katavi. Hatua hii ya serikali ni moja kati ya jitihada za makusudi pamoja na mambo mengine za kuharakisha ukuaji wa uchumi kwenye maeneo ya pembezoni, kuongeza nafasi za elimu ya ufundi, ujuzi na stadi za maisha katika maeneo haya. Ni malengo ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa fursa za elimu na ajira. Wahitimu, mmepata fursa adhimu na adimu ya kupata taaluma. Nendeni mkatumie vizuri elimu yenu na maarifa yote mlioyapata hapa, na maarifa hayo iwe chachu katika kuwaletea Watanzania maendeleo na kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye jamii yetu. Ninyi ni wasomi, tunawategemea sana. Kapange mipango mizuri na kusimamia utekelezaji wake, na pia mkawe mfano bora wa kuigwa na jamii inayozunguka kwenye maeneo yenu.